وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، إخوة الإيمان، معنا اليوم فضيلة الوالد الشيخ الداعية أبو حمزة حفظه الله، مmoja kati ya wanavyoni wetu، mmoja kati ya wazazi wetu walezi katika dawa hii. Kiwa tumetaja msururu wa mashekhe wetu ahyaan wa amwata katika michango yao walioifanya katika dawa hii kwa kutujenga، tukasema baada ya kumshukuru Mungu na kushukuru wazazi wetu، pia tunawashukuru sana mashekhe wetu waliotufikisha kwenye mustawa huu tulionao. Naweza kusema bikulli sarahatin، baada ya kiwango alichotujalia Mwenyezi Mungu ya kielimu، naweza kumchukua alwalid almurabbi alsheikh adda'iya Abu Hamza، ni mmoja kati ya aliye ni treni sana mimi katika kuzungumza mbele ya watu mpaka kutokuwa na hofu nikawa naweza kuzungumza mbele ya hadhara. Baada Allah subhanahu wa ta'ala، kisha yeye ni mmoja kati ya sababu ya mchango mkubwa، kwa sababu alinishirikisha sana katika safari nyingi، na lengo ilikuwa si safari za kitalii، lengo kumbe ilikuwa ni kuniondosha mimi hofu katika kuzungumza mbele ya hadhara. Kwa hivyo akanisukuma kwenye makongamano mengi makubwa makubwa katika nchi jirani، na alhamdulillah uzoefu nikaupata. Kwa hivyo hatutaata kuwashukuru mashekhe wetu، wala hatutaata kuwaheshimu mashekhe wetu، wala namna tutakavyozungumza mbele ya watu na namna tutakavyofanya buhuthi za kiilmu. Haki ya Mungu، mimi wa kwanza sitajitokeza kusema mimi haa. Nalolifanya nasema fadhla kwa mashekhe zangu، kwa sababu ikiwa hawakulichangia hilo singekuweko katika mustawa huu. Baada dhalika ishtirakuhu maana katika janibi ya dawa، mashallah alhamdulillah، aitwapo bora liwe ni dawa tu anashiriki kimaoni، kimashauri، kifikra. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu amjazi khairi، na uko na sisi katika Ramadhani nyingi sana toka tuanze، siku zake amezishika na tunastafidi sana. Kwa hivyo tukaeni kwa umakinifu kana desturi yetu، nikiwa na uhakika kwa kipindi atakachokichukua tutastafidi sana kwa yale maandalizi aliyotuandalia. Sheikhuna murabbina tafadhal mashkuran majura. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين واصلي واسلم على من ارسله الله رحمه للعالمين نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن اقتفى اثر الى يوم الدين اما بعد بعد يا كمشكور الله سبحانه وتعالى ningependa kushukuru shekhe wetu kwa utangulizi wake aliofanya. Hakika taawuni katika majali ya da'wa min aujabil wajibat، kwa sababu mtu mmoja hawezi kufanya peke yake، lakini watu wakishirikiana wanaweza kufanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajazi khairi wale wote ambao imekuwa ni sababu kupatikana durusi kama hizi ziwe katika mizani ya hasanati zao. Sitaki mwisho nikiuliza swali useme aa hukutuambia kutoka mwanzo kwa utatuuliza maswali.
nitakao yazungumza, mwisho wake kuna maswali. Maswali ni matatu tu, na haya maswali matatu yana bahasha tatu, yani kila swali na bahasha. Sasa wewe ukazipata zote bahasha tatu, itakuwa saumu yako leo mashallah. Ukienda nyumbani huko, nana atakupokea kwa uzuri, atapokea kwa mikono miwili. Kwa hivyo ni wewe uwe pamoja na mimi, na maudhui yangu ni stage nne tu, sio mengi. Stage ya kwanza au hatua ya kwanza ni ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mimi na wewe tuko hai. Na hakika mwaka jana tulikuwa tuna watu kadha wa kadha, leo hawapo, wamekwenda mbele ya haki. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi yao, na ajalie kuburi zao ziwe ni raudha min riyadhil janna. Na kuna wengine wapo hai lakini wako mahospitali, Mwenyezi Mungu awape shifa. Lakini mimi na wewe tukawa wazima, tukaingia msikitini, tukaweza kutekeleza ibada. Je, tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumshukuru? Kila mmoja ajiulize nafsi yake. Leo ni siku ya tano, na leo ukimuuliza mtu yoyote kati yetu sisi, wewe waona tumeanza lini Ramadhani? Atakwambia waona kama ameanza jana tu, lakini tayari nusu ya kwanza, kumi la kwanza, nusu yake tushalimaliza kwa kuingiliwa na jioni ya leo. Suala ni mabadiliko gani yamepatikana kwako wewe? Kila mmoja achukue dakika ajitie katika mizani, yaani mimi kabla kuingiliwa na Ramadhani mpaka leo, kuna mabadiliko gani yamepatikana? Kwa sababu siyam ni tarbia, tarbia ya kuleta mabadiliko, kumpa nguvu mwanadamu ya kuweza kuishi miezi 11 iliyoko mbele yake kwa nguvu anazozijenga ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu mashaitani wamefungwa, safhatat shayatin, milango ya moto imefungwa, abwabi za janna zimefunguliwa, umebakishwa wewe na nafsi yako tu. Hakiweza kusema mbona pamoja na kwamba mashaitani wamefungwa, mbona naona uvivu kada kwenda katika kuswali, mbona naweza unaona uvivu kufanya khairi, mbona ni nafsi yako, wewe na nafsi yako tu. Ukiweza kupambana na nafsi yako, mabadiliko yatapatikana. Sasa suala ni kwamba leo ni siku ya tano, yamepatikana mabadiliko, kumepatikana nyongeza katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Maki hatusemi Muislamu atakaanze kufanya taa anapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, la, Muislamu azidisha kufanya taa anapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Muislamu akiingiliwa na ndani ya mwezi wa Ramadhani, yataka azidishe kufanya taa, yani akifirishe kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa amali za khairi tofauti tofauti. Ufunge saumu nyingi. Unaweza ukasema nitafunga vipi saumu nyingi, na mimi ni mtu mmoja, sitafunga saumu moja tu. Ni vile unavyojipanga. Unaweza ukafunga saumu 10, waweza ukafunga saumu 20, waweza ukafunga saumu 30, waweza ukafunga saumu 100, waweza ukafunga paka saumu 1000 kwa siku. Kivipi? Mtume salawatullahi wasalamu alayhi amesema mwenye kumfuturisha aliyefunga ana ajiri ya saumu yake pasina kupunguziwa yule aliyefunga. Sasa ukifuturisha watu wawili, itakuwa umefunga saumu ngapi? Yako na wale wawili imekuwa ngapi? Zimekuwa tatu. Ukifuturisha watu watatu, wanne, ukifuturisha watano, ukifuturisha 10,
Na mgine naye aweza kaja akasema, lakini mimi ni mlale hoe, mimi mwenyewe natafuta cha kufuturisha, cha kufuturia. Mtaweza wapi kumfuturisha mtu mwingine? Mimi mwenyewe mlala hoe. Pia wewe mlala hoe waweza. Pia wewe mlala hoe waweza. Utafuturisha nini na huna kitu? Addalu ala alkhairi kafaili. Wewe ukachukua hii hadithi ya bwana mtume salawatullahi wa salamu alayhi, ukamfuata kila ambaye unamwona huyu aweza angalau kufuturisha mtu mmoja, ukaenda ukamnongoneza, bwana kwa hisani yako bwana, leo mfuturisha angalau mtu mmoja upate thawabu. Yule atakuona kwamba wewe umemhimiza yeye kwenda kufuturisha, atakwenda afuturishe. Pagine afuturishe wawili. Unajua yule akienda kufuturisha, wewe iko katika mizani ya hasanati zako. Kwa sababu wewe umefanyaje? Wewe umehimiza watu. Tunao ma smartphone. Tunaweza kukusanya nazo ajira adhimu. Kila mmoja akatengeza message, akapelekea marafiki zake kadhaa, kwambia bwana tufanyeni bidii tufuturishe watu bwana. Wewe ni hahe hohe. Lakini message zako zile zikawafikia watu 100, na wale watu 100 kila mmoja akawa na hamu ya kufuturisha angalau mtu mmoja. Tayari umelala na saumu 100 wewe. Na wewe huna chochote. Lakini una akili, una na smartphone, badala ya kuitumia katika mambo ya upuzi umefanyaje? Umeitumia katika mambo ya khairi, ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Addalu, asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala alkhairi kafa'ilihi, mwenye kumuonesha mtu kufanya khairi ni sawa na yule mwenye kuifanya ile khairi. Huo utangulizi wa kwanza tumemaliza. Tuko katika ibada ya saumu. Nikiuliza swali, lengo la kufunga ni nini? Naam. Tuwe wachaji Mungu. Wachaji Mungu, kuwa mchaji Mungu ni uwe na sifa ngapi? Si imetajwa at-taqwa, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, si ametaja kwamba at-taqwa ni nini na nini na nini? Nafikiri na mashekhe wote wakitaja takwa, bado wa taarifu yao ima ni ya Ali bin Abi Talib au ni ya taarifu ya Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wa arda. Sasa nambia, takwa ni component ya nini na nini? Takukurubishia ni mambo mane katika takwa. Haa, ni nini na nini? Nani anayejua? Sitaki shekhe wa madrasa. Nataka watu wa kawaida. Sio ni shekhe wa madrasa ukaanza kunitajia ukasema nini. Sikupi bahasha ukitaja. Nitaka watu wa kawaida. Naam habibi. Ni mambo matatu, nini na nini? Aha. Bado moja. Al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil, bado na moja. Ha? Wal-istidadu liyawmir rahil. Ha, njoo chukue bahasha. Jamaa waliona ni mzaha, bahasha iko kweli, sio mzaha. Njoo. Jazakallahu khaira. Mambo haya mane nafikiri yamezungumzwa na mashekhe, hakuna shekhe ambaye hajazungumza. Ima katika mimbar, ima katika darsa, kila anayetaja takwa lazima aitolee taarifu. Kwa hivyo suala, ikiwa lengo la kufunga ni kuwa na takwa, ni wangapi sasa tumekuwa na takwa kutoka juzi mpaka kutoka tarehe mosi mpaka leo? Hili ndilo suala kila mmoja ande akajiulize nafsi yake, akae faragha na nafsi yake. Lengo la kufunga, la'allakum tattaqun, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun,
kule kufaradhiwa saumu ni kuwa tupate takwa, na takwa kama alivyotaja bwana mtume salawatullahi wa salamu alayhi akashiria mara tatu akasema at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Ni amali qalbi, takwa ni amali ya moyo. Je, sisi kutoka tuanze mpaka leo, geji ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, geji ya kujikurubisha katika Qur'ani, geji ya kuwa na kanaa, geji ya kujiandaa kwamba sisi tuko katika safari ya kuondoka kwenye hii dunia, imekuwa kwetu sisi kiasi gani? Kila mmoja akajiulize swali hili. Ukipata jawabu ukaona kwamba athari ya kumwogopa Mwenyezi Mungu imezidi katika nafsi yako, kujikurubisha katika Qur'ani kumezidi katika nafsi yako, kutosheka na kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu imezidi katika nafsi yako, kujiandaa na kufikiria kwamba hapa sipo pahali pa kukaa milele imezidi katika fikra zako, wewe uko katika right direction, uko katika njia ya sawa. Lakini ukijipima na mambo haya mane ukaona yote bado hayapo kwako wewe, basi ujue uko katika wale wenye kufunga njaa. Sababu Mtume salawatullahi wasalam asema rubba sa'imin laysa lahu illa al-ju' wal-'atash, huenda mfungaji hana katika funga yake ila al-ju' wal-'atash, njaa na kiu. Kama macho yako hayakufunga, kama ulimi wako haujakufunga, kama masikizi yako hayakufunga, kama mkono wako haukufunga, kama mguu wako haukufunga, bado hujafunga mpaka hizi hisia zako zote zifunge, zifunge kuwa hazitaki haramu kusikia, hazitaki haramu kutizama, hazitaki haramu kusema, hazitaki haramu kushika, hazitaki haramu mguu wako kuelekea. Hapo ndo utakuwa wewe kweli umefunga, ikiwa hizo hazijatukua mwelekeo wa kisawa, basi ujue kwamba ni katika kundi la wenye kufunga njaa, funga ya mazoea. Funga mwezi wa Ramadhani, ukiingia twajaa misikitini, ikitoka Ramadhani msikiti kwa heri. Tutokeni katika funga za mazoea, tufungeni funga za ibada. Na ili ufunge funga ya ibada ni lazima ukae upambane na nafsi yako. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu, upambane na nafsi yako mpaka uielekeze katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni miongoni mwa wenye kufaulu. Kad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ataitahirisha nafsi yake na shahawat na shubuhat. Yule ambaye ataweza kupambana na nafsi yake, aitahirishe ile nafsi yake na matamanio yake na shubuhat aondoshe. Kwa sababu kule kumshirikisha Mwenyezi Mungu si kuabudu sanamu peke yake. Mwenyezi Mungu atueleza katika Qur'ani, afaraita man ittakhadha ilahahu hawa, waonaje yule ambaye atachukua yale matamanio yake akafanya ndiye mungu wake anayemwabudu, aabudu matamanio yake yanavompeleka anakwenda, huyu ni mushrik, ni sawa na yule anayabudu sanamu kwa nasi ya Qur'ani. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa, waonaje yule mtu ambaye ametukua yale matamanio yake akayafanya ndio mungu wake anayoyabudu, inavomwelekeza anakwenda. Nukta ya pili tumemaliza, na hayo yote ni mukaddima. Wa kwanza ni mukaddima tusughra, na ya pili ni mukaddima tulwusta. Tuenda katika baitul qasid. Maudhui yetu ni namna gani twakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kusoma tilawa, alladhina yatlunahu haqqa tilawati, yataka tujitahidi sana kufanya hivyo. Kuna na kuhifadhi, hata kama ni aya moja uhifadhi,
paka ukimaliza Ramadhani utakuwa kama suratul mulk umehifadhi, tabaraka alladhi biyadi almulk ni aya 30. Ukihifadhi kila siku aya moja, ukimaliza utakuwa suratul mulk umehifadhi. Kuna na kufahamu na Qur'ani leo alhamdulillah kwa lugha zote imetafsiriwa. The latest tafsiri ni ile iliyoandikwa na mtoto wetu Suleiman Kipto kutoka sehemu za Eldoret, aloandika tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kikalanjin. Hii ndio the latest information katika tarjama za lugha natives za Kenya, ambayo Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha za kienyeji za hapa ndani ya nchi. Na huyu ni mwanafunzi ambaye alikuwa akisoma Gasim, baada ya kusoma kule markazi ya kushughulikia Waislamu wapya wanaosilimu, ikamchukua kama mwalimu kwenye center, lakini yeye akaweka sharti kwamba mimi nina watu wangu wako katika ukafiri, hawana dini, sitokubali nibaki kwenu nishughulike na watu wenu wakati watu wangu wanahitaji, lakini mkinikubali kwamba mimi nifanye tarjama ya Qur'ani na nyinyi munisaidie katika kufanya hili, basi mimi nitabaki kwenye hii center. Kwa sababu wao walibakisha kwenye ile center kwa sababu ya amili ya lugha ya Kiingereza. Tunajua Waarabu wao na English kuna tabu, hasa sehemu ya Gasim, maanake Gasim ni wale watu walikuwa conservative, ni watu ambao walikuwa conservative. Wao walikuwa hamu yao ni kusoma kwa Kiarabu na kuhifadhi Qur'ani, na mashamba yao na mitende yao puzupuzi mwingine walikuwa hawana haja nao. Kumwambia kusoma Kiingereza, nakumbuka supervisor kwenye mtihani tufanya mada ya English katika high school kule Riyadh kwenye English, akamwambia sawa, mkikopiana hiyo lugha ya makafiri, kopiana nini tu. Yaani yeye ni inspector, atupa mwongozo, sema tukua kitabu fungua kopi, hiyo lugha ya makafiri mimi sina haja nayo, pumbavu hiyo. Lakini kwenye lugha ya kwenye nahau na kwenye balagha na nini, huku sikubali. Kini lugha ya makafiri, kopiana nini kwanza, fujo tu hilo. Ani mtizamo wao kwa lugha za kigeni ni huo. Lakini hilo ni kila mmoja na nadharia yake. Almuhim, alichukuliwa kwa sababu ya lugha na kwa sababu zile center zahitaji watu wanaojua lugha ya Kiingereza, kwa hivyo yeye akachukuliwa kwenye ile center kwa sababu ya lugha. Ni shekhe, ni mtaalamu wa dini, kwa hivyo akachukuliwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa yeye ndiye ametafsiri tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kikalanjin. Kwa hivyo hakuna sababu ya mtu kusema mimi siwezi kujua maana ya Qur'ani. Kila siku angalau aya tano tu. Wala sikwambii hizi aya tano tu kwa kwenye wakati wako wa kwenda kazini mwako. Si ulikuwa ukichukua breakfast. Ule wakati wa breakfast squeeze umefunga. Ule wakati wa breakfast soma aya tano maana yake. Bado sijakwambia nenda kachukue wakati wa kazini mwako. Ule wakati ambao ulikuwa ukichukua breakfast. Breakfast ukichukua dakika ngapi? 20, 30. Zile wakati wa breakfast fanya ndio kusoma tafsiri ya Qur'an. Aya tano tu kwa siku. Paka utapomaliza Ramadhani utakuwa umesoma aya ngapi? Nyingi tu. Ukichukua tano mara 10 itakuwa ni 50, mara 30 itakuwa 150. Kujua aya 150 si kidogo hizo kuzijua maana yake. Na jambo la nne ni tadabbur, kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu. Na hii ndio Baitul Qasid. Makusudio yetu ni kwamba tuchukue aya moja tuiangalie kikina, ile aya yaweza kuleta mabadiliko gani ndani ya nafsi zetu. Kwa hivyo twaisoma Qur'ani tilawa, hifdhan, fahman, tadabburan. Mambo mangapi hayo? Mambo mangapi? Manne. Twaisoma Qur'ani tilawa, kusoma. Na wakati ukisoma tilawa, aweza kutokea mtu mwingine akasema, mimi shekhe sini wale tu qul huwallahu na suratul fatiha, hata najua kusoma Qur'ani yote. Kwani nani alikwambia ile suratul fatiha ukisoma mara 10 thawabu zake huandikiwi tena? Ukisoma mara moja, mfano ukasoma alhamdulillahi rabbil alamin,
paka mwisho, kisha nikirudi nikaisoma tena mara ya pili, kwamba hutoandikiwa thawabu katika ile ya pili, huandikiwi. Wajua surat al-Fatiha na kul huwa Allah, ka elekea kibla, zikariri hizi. Niliwatolea jamaa kisa, wakati mmemaliza chuo, nilikuwa visiwani kule mimi, Tundwa. Nikaletewa barua na Nadwa al-Alamia. Ndugu yetu Abdurrahman Khamis akaletea barua kwamba twakualika uje wazungumzie maimamu na makhatibu. Sasa unajua mimi nilikuwa sina fikra Kenya maimamu wako vipi wala makhatibu wako vipi. Mimi natoka Saudia, nimetoka Saudia fresh. Nikasukuma faza moja kwa moja. First attempt yangu nilipelekwa kule visiwani kule. Sasa mimi fikra yangu kule niliona ma graduate, namuona Sheikh Muhammad Sharif, naona mashekhe wakubwa wakubwa. Sasa mimi kwenye akili yangu mimi nimealikwa kwenda kuwazungumzia mashekhe kama wale nilowaona kule visiwani kule. Kasema lakini huyu alionialika kweli ana akili kweli? Mtu mimi graduate, umri wangu miaka 20 hardly, nende nikawazungumzie maimamu? Kawa na kesha katika kuandika ile topic iliyopewa, namna gani utaandaa very effective khutba. Sasa najaribu kuangalia literature ya Kiarabu. Wakati ule hakuna mitandao, sio kata kama siku hizi cut and paste. Siku hizi ukanambia toa mihadhara milioni naweza kukutolea dakika hiyo hiyo. Ni kuingia tu katika Google nikaandika ile subject, kisha kwambia Google nipa better option katika hizi lecture, itanipa best lecture katika ile, na i download naenda kuiprint naja kuwatolea watu, sina shida. Wakati ule ni wewe ende kwenye kitabu hadi kingine uandike na utumie akili yako. Sasa ninakaa na nafikiria hutuba mzuri ni ile ambayo ule mwenye kutoa ataangalia audience wako vipi. Aha, hii fikra mzuri, kaiandika. Lazima aangalie level ya wale audience, elimu zao, environment wanaoishi, nini ajaribu. Sasa imetupeleka huko kote ni nini? Ni ile surat al-Fatiha na kul huwa Allah. Sasa mimi nikiingia katika holi, watu wamepiga malemba. Kasema leo Allah almusta'an. Sasa nikianza introduction tu ile mukaddima ule, yani mukaddima bado sijaingia kwenye topic. Mimi natoa mukaddima kwa lugha ya Kiarabu na kwa sababu nimeambiwa na maimamu na makhatibu. Kwangu mimi maimamu na makhatibu ni watu wamebobea katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-mawdhu' alladhi sawfa nunaqishu ma'akum hiya qadiyat i'dad khutbat al-jum'a. Mara nusu ya holi imeinua mikono. Kasema leo kwisha mimi. Sijamaliza hata kufanya introduction. Nusu ya holi imeinua mikono. Haya jameni, mimi fikra zangu nimekosea grammar, nimetumia kilima ambacho siko pahali pake. Yani afkari nyingi zapita kwenye bongo wangu. Sasa nikawaangalia wale, kuna vijana, kuna nini. Kamona moja mzee, kasema huyu mzee kwa dogo atakuwa ni mwenye busara, hata kama atakuwa na swali za kunikejeli ataliuliza kihikma kwa sababu ni mzee. Nikamwambia haya babu, wewe sema. Wasemaje? Anambia, wewe wazungumza Kiarabu, sisi hapa wengine ni maimamu, twajua suratul Fatiha na kul huwa Allah. Kateremsha pumzi kwamba ah, mimi nilikuwa nataka kufa kuona pangine, sijawaambia wao. Nikatoka nikamwita ule shekhe alionialika, nikamwambia shekhe, wewe umeniandikia barua kwamba naja kuzungumza na maimamu na makhatibu, kumbe maimamu wenyewe ni makhatibu wa kul huwa Allah na surat al-Fatiha. Si ungeniambia kutoka mapema bwana? Mwezi mzima mimi mwili wangu umepungua sijui kilo ngapi, make silali mpaka ahli anamekuwa na wasiwasi, anambia what's wrong with you, kuna tatizo gani? Anambia ah bwana, mimi nimealikwa mara yangu ya kwanza kualikwa muhadhara kwenda kuwazungumzia maimamu na makhatibu,
misijui nitakwenda kuwazungumzia kitu gani, tena nimepewa topic ambayo hata kwenye vitabu huipati, si kawaida. Nimeambiwa namna gani utaandaa hutuba ambayo itakuwa ni very effective, yani hutuba ambayo itakuwa na athari kwa wale wanaopewa. Sasa akanambia, bwana, hali ndivyo hivyo Kenya bwana, wewe watoka wapi? Kaambia mimi natoka Riyadh bwana. Mimi nilikuwa hutuba yangu naenda kumsikia Sheikh Muhammad Urrawi. Muhammad Urrawi ni mmoja katika wanazuoni wakubwa wa tafsiri katika Misri. Kile kitabu alikuwa akitusomesha cha tafsiri ni kitabu yeye mwenyewe amekiandika. Nilikuwa nikienda kumsikia Sheikh Muhammad Salqini, mwalimu wa tafsiri ambaye kile kitabu anatusomesha yeye mwenyewe ndio aliyokiandika. Nikimsikia Muhammad Qasim, kitabu cha hadithi anasomesha yeye mwenyewe ndio amekiandika. Nikimsikia Sheikh Muhammad Mahmud Tahan, kitabu anachosomesha yeye mwenyewe ndiye mwandishi. Nikimsikiza Sheikh Abdurrahman al-Barak, kitabu cha tauhidi yeye mwenyewe ndio amekiandika. Mimi nilikuwa nikihudhuria mahutuba ya migogo ya ilmu na bahari ya ilmu. Basi sasa nikaona mimi naenda kuwazungumzia watu kama hawa, lazima nikawa na wasiwasi. Lakini naingia naambiwa ni qul huwallahu na qul a'udhu birabbin nas. Sema ah, wacha nende, kaambia kama ni uswahili hawaniwezi hata siku moja. Wao watoka bara wengi wao. Ah, kaambia kwa Kiswahili tu. Mimi kwa Kiarabu nilikuwa nataka wasiniweze. Hai sasa imekuwa kwa Kiswahili. Nikaingia nikasema ah, sasa ana li Abu Hanifa ayyam darijna. Sasa nafaa kunyosha gula. Maana nilikuwa nimekaa kwa adabu na ogopa. Makena mbio kwenda kuwazungumzia mashekhe na makhatibu. Mimi taswira yangu ninayo makhatibu ni kama wale kule tukihudhuria kule Riyadh kule, maana sisi saa 4 kasorobo lazima tuweko msikitini, wala huwezi kuingia ule msikiti wa shekhe anaotoa hutuba. Sheikh Muhammad Urrawi msikiti wake ulikuwa kifungwa barabara mbili kutoka msikitini, yani kama barabara hii yafungwa na kama kuna barabara upande huu yafungwa, zote zafungwa kabla ya saa 6, hizi barabara zote close, watu wamejazana ndani ya msikiti huku barabarani mpaka huku. Basi kasema ah, basi kama ni masala ya surati al-Fatiha na qul huwallahu ndio maimamu nyinyi, ah, mambo yamekuwa rahisi sasa. Ndio haya, hilo tupeleka huko ni wale watakaosema wewe wataka tusome Qur'ani tuhitimishe Qur'ani, sisi ni kina alhamdulillah na qul huwallah. Sasa qul huwallah na alhamdulillah irudie mara nyingi, isome mara nyingi. Kwa hivyo usije ukasema katika nafsi yako, mimi hata nikitaka kusoma ni katika wale wenye kugonga gonga katika kusoma. Unajua mwenye kusoma akigonga ana malipo mara mbili, man yaqra'ul Qur'an wa huwa shaqun alayhi lahu ajrani, ajru alqira'a wa ajru ta'ta'a. Mwenye kusoma Qur'ani na akawa ile kutamka matamshi yale ni mazito kwake yeye, ana malipo mara mbili. Ana malipo ya kusoma Qur'ani na ana malipo ya nini? Ya kule kwamba ni vigumu yeye kutemka. Kwa hivyo katika hali zote, wale ambao ni mahodari kusoma wasome, na wale wenye qul huwallahu waikariri, na wale ambao kusoma Qur'ani kwao ni uzito watukue bishara kwamba wanaposoma Qur'ani wana malipo mara ngapi? Wana mara mbili. Malipo ya kusoma na malipo kwamba wasoma kwa shida. Kule kusoma kwa shida pia unalipo. Angalia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia rehma za Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Angalia Mwenyezi Mungu vile anavyotupenda. Angalia na sisi namna tunavyomkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola atupenda, ametupa mwezi tuweze kujiandaa kujenga imani zetu ili tuweze kupambana huko na shetani katika miezi 11. Lakini je, twaitumia hii fursa inavyotakikana? Kwa vile kadhia yetu ni ya tadabbur, ni kuizingatia Qur'ani yenyewe, yani tuwe ni watu wenye kuizingatia. Suala ni kuwa Qur'ani yenyewe tunaoisoma, Qur'ani tunaoisoma muhtawa yake imekusanya nini na nini? Baba, hebu nipatie Qur'ani moja.
hii Qur'ani ndani yake kuna nini na nini? Sitaki tafsili, nataka mujmal, ndani yake kuna nini na nini. Hata ukiwa ni shekhe, nimekupa ruhusa ujibu. Naam. Hukumu na sharia ni kitu kimoja. Haya, tuviandike, tuandike kimoja baada ya kimoja. Ahkam moja. Kuna na qasas mbili. Aha, twende. Si hizi visa ndio tukisoma tuzingatie? Wewe ni Sheikh Stack. Wewe ulikuwa kwa darasa ya kina mama. Kuna nini tena nyingine? Naam. Kuna aqida, kuna tauhid. Kuna nani tena? Jamaa, hii Qur'ani hatujui moja moja na mujmali wake pia hatujui. Si hatari hii? Naam. Uongofu kwa na hidayah ndani yake. Haya. Twende. Kuna fiqhi, si ahkam. Fiqhi nini? Fiqhi ni namna kufahamu zile ahkam. Kwa hivyo ukiambiwa fiqhi, mwanachuoni wa fiqhi akija kutoa istidlal, mfano ya saumu, tuambia tupe dalili. Dalili ataitoa kutoka katika Qur'ani. Dalili yake atakwambia nini? Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Fiqhi ni ufahamu wa zile aya za ahkami. Fiqhi si kitu kingine kipia. Fiqhi ni kufahamu zile aya za ahkami. Sio aya za ahkami tu. Fiqhi ni kufahamu kwa kina kitu chochote kenye kufungamana na dini. Kuna shifa. Hidayah ndio ile tulishatangulia. Sihitaji umetajwa hidayah. Na shifa. Ndani yake kuna shifa. Yaani shifa ya amradhi ya shirki na shifa hata kupata dawa ya wewe ni mgonjwa mfano. Ukasoma Qur'ani kwa wingi. Ukasoma Qur'ani kwa wingi. Na hii ni jambo ambalo nimeliona. Subiri, nitakupa nafasi. Kuna bwana mmoja kila nikijitahidi kwenda msikitini alfajiri namkuta yeye msikitini. Kila ninavyojitahidi nikaenda kumkuta yeye msikitini. Siku moja angalia Mwenyezi Mungu sasa ataka kufanya ile juhudi yake aliyoifanya kumpatia sababu ya kupata ile shifa anayoitaka Mwenyezi Mungu aipate. Akanambia mimi nina maka, sijui hili na hili haligusani. Yaani sijui kulala. Akamwambia unasoma Qur'ani? Akanambia kila siku tatu mimi nahitimisha Qur'ani. Lakini mimi na usingizi, sina usingizi. Akamwambia basi mimi acha nikupe barua ndogo, nenda Aga Khan, nenda kamuone neurologist. Mimi ninavyohisi ni kwamba katika brain yako, katika ubongo yako kuna disorder. Yaani ule ubongo kuna pahali kidogo zimepishana zile. Sasa unahitaji kupewa strong dose ya kukufanya ulale ndio zile nerves zipumzike, zirudi katika hali yake ya kawaida. Within a 2, 3 or 7 days or so utarudi katika hali yako ya kawaida. Kamaandikia barua, kamwambia ule daktari, huyu ni ratibu wetu kwa hisani yako. Usimchaji zile chaji zako unaochaji, msaidie kwa shafaa yangu mimi. Na kwa sababu kuna na ushemeji ndani ule daktari, mimi naye pia tuna sila ya malingiliano ya kuoana, katumia pia ile turufu ya ushemeji pia. Akaenda, alipofika yule akamuona, akamwandikia dawa za siku saba. Baada ya siku saba yule bwana nikamkosa kabisa msikitini. Akasema
kumbe mimi kule kumtafutia dawa imekuwa ni kumkimbizisha na msikiti kabisa, amegura hata msikitini simoni. Kumbe maskini baada ya siku saba alirudi katika hali ya kawaida, akarudi zake Nairobi kazini mwake. Alikuwa huko amekuja tu sababu ile hali, yani hapati usingizi, hauna dhiki, hata kuishi na watoto wake hataki, akarudi. Sasa baada ya mwezi hivi au miezi miwili tukaja kukutana tena msikitini pale, akiniona amekuja kunikumbatia, jazakallahu khair Sheikh, mimi nilirudi zangu Nairobi, usione nilidharau kuja kukushukuru na nini. Kaambia mshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Lakini sasa sababu ya yeye kupata ile dawa ni nini? Ni ile Qur'ani alikuwa akisoma. Qur'ani yenyewe inaweza kukuponya yenyewe, na Qur'ani yenyewe inaweza kukupa muongozo, kukutolea sababu za kufikia kwa daktari mzuri. Hii nimeiona kwa watu kadha walosoma Qur'ani kwa wingi, kuwa wataomba Mwenyezi Mungu awape shifa. Mwenyezi Mungu akawapa watu wenye kuwatibu yale magonjwa yao. Yale magonjwa yao yalikuwa yanahitaji additional drugs, anahitaji matibabu mengine juu yake. Kwa hivyo Qur'ani ni shifa ya magonjwa ya nyoyo, lakini sio vile tulivyosoma sisi. Tutakuja kuonesha vipi walisoma salaf Qur'ani ikawa ni shifa katika nyoyo zao. Naam, walikuwa kusema nini? Kuna al-makatazo na maamrisho yanaingia katika ahkam. Kwa sababu zile ahkami kazi yake hukumu ni kusema yafaa haifai, yajuzu la yajuzu. Kwa hivyo tukisema ahkam ndio ndani yake kuna awamir, kuna nanawahi. Naam. Muamalat inaingia katika ahkam. Muamalat zinaingia katika ahkam kwa sababu ile muamala unaambiwa huu muamala huu ni halali au ni haram. Riba ni muamala wa bei, lakini ahalla Allahu al-bay' au harrama ar-riba. Kwa hivyo muamalati inaingia katika ahkam. Naam. Kuna na nini tena katika? Ahsant. Kuna al-jaza. Jaza. Ndani ya Qur'ani kuna kuelezwa jaza. Jaza ya janna au an-nar au ya moto. Kuna nani tena ndani ya Qur'an? Kuna mambo mawili watu wote wameghafilika nayo. Kuna nini? Rahma inaingia katika jaza. Rahma inaingia katika jaza kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ndio tutaingia peponi, au ni kwa amali zetu? Amali zetu hizi mchwara, wallahi hatuingii nazo peponi. Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema hata mimi siingii janna ila kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, na Rasulullah twajua alikuwa akisimama mpaka maguu yakavimba, mpaka yakapasuka yakatoka damu. Bi Aisha akamwambia, ya Rasulullah, ghufira laka ma taqaddama min dhambika wa ma ta'akhara, umesamehewa ya dhama teleza zako, kwa sababu yeye ni maasum, lakini hata zile teleza pia umesamehewa. Abasa wa tawalla ni katika teleza, anja'ahu al-a'ma, hii ni katika kuteleza kwa kibinadamu, lakini pia Mwenyezi Mungu amemsamehe, ambaye umesamehewa. Akamwambia nini? Mtume alijibu nini? Afala akunu abdan shakura. Mtume afanya yote hayo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna addu'a kama mmoja alitajwa pande huo huko, addu'a. Kwa hivyo mujmal ya Qur'ani thuluthi yake ni tauhid. Lakini kwa vile sisi husoma majaka, hatuisomi kidhati ile Qur'ani, utaona twaingia misikitini na mahirizi kule nji barabarani kule, kuna mabango ya advertisement. Ukiona kuna advertisement, si lazima kuna wateja? Wateja ni kina nani?
wateja yale mabango yaliyoko barabarani yameandikwa namba za simu kubwa kubwa, kisha kama una mapenzi, kama huna kazi, kama huna nini, kama umekimbiwa na mke, kama ukimbia nini, wenda kwa wale ni kina nani? Kama muwahid utakwenda kwa binadamu kama wewe, wende ukamshtakiwa, mshtakie mwanadamu aweza kufanya nini? Mwanadamu hana kitu ambacho anaweza kufanyia. Mwanadamu yeye mwenyewe ni dhaifu. Sasa sisi pale marbatul faras yetu ni kutadabbur Qur'an, kuzingatia Qur'an. Na leo tutaisoma aya moja tu, lakini tutaka hii aya moja tuisome kwa nyoyo zetu, kisha tujiulize nafsi zetu, kweli hii aya tukiisoma kidhati, aya hii kweli mwanadamu atakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Taka nisome kwanza kwa tafsiri ya haraka haraka, kisha sote akili zetu tuage huko manyumbani na nini, wacheni huko, wako wenye kupika mafutari na nini, wako kwenye kushughulika, wewe sijishughulishe na huko, wewe jishughulisha na hii aya. Sote kisha tufikirie kidhati ndani ya nyoyo zetu, kweli sisi kama twaifikiria hii aya twaweza kutoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu baada ya kumalizika Ramadhani? Aya ni ya 281 katika surati al-Baqara. Aya 281 katika surati al-Baqara. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuogope siku tutakaurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kisha kila nafsi ya mwanadamu ilipwe yale yaliyotuma katika hii dunia. Wa hum la yudhlamun. Wala hawatadhulumiwa siku hiyo. Siku hiyo ni adala, sio kama hapa duniani. Hapa duniani leo hasa Kenya, ukiiba usiibe kuku, ukiiba kuku utakupelekwa kwa shimo la tewa. Iba mabilioni utapewa na cheo. Au hamwajui watu walioiba mabilioni wamepewa na vyeo? Wengine magavana, wengine mawaziri. Lakini usiibe kuku, iba matrilioni, mabilioni, utapewa na cheo. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la dhulma liyawm, hakuna dhulma. Kila mwanadamu atalipwa matendo yake aliyoyatenda. Sasa kweli wewe ukawa unaisoma aya hii, maanake masahaba walikuwa wakisimama qiyamul layl, wasimama usiku kufanya ibada. Mtu asoma suratul Fatiha, baadaye aikariri hii aya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Airegelea hii aya mpaka ile ardhi aliyosimama pale yajaa machozi ya kulia kwake, atokwa na machozi mpaka ile ardhi yawa maji maji. Ameisoma kivipi hii aya? Hakuisoma tilawa ya juu kwa juu, ameizingatia yuwarudi kwa nani na anahukumiwa juu ya mambo gani. Arudi kwa Mola Jalla fi'ula na ahukumiwa juu ya matendo yake aliyoyatenda. Sasa kweli mimi na wewe, kama hii aya tutaizingatia kikweli kweli, tutaikariri kikweli kweli, tutakwenda tukae faragha na nafsi zetu, tulie, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati baada ya Ramadhani, kweli tutatoka msikitini baada ya Ramadhani?
na wauliza, kweli tutatoka msikitini baada ya Ramadhani? Tutatoka. Wewe kwa saa zote wafikiria kwamba kuna siku tutarudi kwa Mwenyezi Mungu na tutalipwa malipo ya matendo yetu, na hakuna dhulma, kwa sababu ni adala mutlaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adala ya kisawasawa. Na mashahidi watakao kutokea wewe ushahidi si watu wengine, manake wakija mashahidi wengine, akija Hassan waweza kusema ah, Hassan alikuwa na chuki na mimi kwa sababu kadhaa wa kadhaa, nilimshinda katika biashara sijui nini nini. Akija Ali, Ali huyo alikuwa ni jirani yangu lakini alikuwa si jirani mzuri, alikuwa na chuki na mimi, hanipendi. Akija Uthmani utatoa sababu. Akija Sheikh Baba, Sheikh Ali, huyu Sheikh bana alikuwa mimi namshinda kiilmu, ndio yeye anatokuja kunitoka ushahidi wa urongo. Hawatoletwa mashahidi wengine. Mashahidi ni miguu yako, mikono yako, ndio itakao kutoka ushahidi. Sasa utasemaje? Mikono yako ndio inakotoka ushahidi. Utasema nini? Utaemba, utaiambia mikono yako, hii mikono kutoka kule duniani ilikuwa ina hila na mimi, na ni mikono yako mwenyewe. Na ukisema, utaambiwa Allah ndiye ametutamsha sisi. Tukisoma Qur'ani kwa kuzingatia, tutakuwa ni wachaji Mungu. Moja. Tukisoma Qur'ani kwa kuzingatia, tutashikana na ibada. Hatutakuwa ni watu wenye kufanya ibada za musimo. Tukiwa tutasoma Qur'ani kwa kuzingatia, hatutochoka kuisoma Qur'ani yenyewe. Tukiwa tutakuwa ni watu wenye kuisoma Qur'ani kwa kuzingatia, haitokuwa majalisi ya ilmu kwetu ni Ramadhani paka Ramadhani. Kitoka Ramadhani mtu hawezi kuhudhuria jalsa ya Qur'ani. Lakini mpaka tuisome Qur'ani bitadabbur, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Kitabu tumekuteremshia wewe Muhammad, kitabu chenye baraka, liyadabbaru ayati. Wallahi watu wakishikamana na Qur'ani watafaulu duniani na akhira. Nitawapeni kisa ambacho hakikutokea mbali, kimetokea mwaka jana tu. Kuna senta moja inaitwa Al-Huda. Senta hii yafundisha watoto kutoka standard 1 mpaka 8 kwa miaka 4. 1 mpaka 8 wasoma kwa miaka 4. Kisha waenda kufanya exam katika skuli ya serikali. Wakapeleka watoto 20 katika skuli ya serikali waweze kufanywa mtihani. Lakini hawa 20 wote ni mahufadhi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini skuli wamesoma miaka 4 tu. Wale wanaofanya mtihani pamoja na wao wamesoma miaka mingapi? Wamesoma miaka 11. Wamesoma nasari 3, wamesoma na primary 8. Ukikusanya 3 na 8 ni ngapi? Ngapi? 11. Na hao wamesoma miaka 4 tu. Lakini hawa wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Walichukua kutoka number 1 mpaka namba ya 20 ni wao. Kutoka number 1 mpaka ya 20. Sasa kutokea 20 ndio hawa waliosoma miaka 11 hawa, na wao ndio wakapata namba. Lakini kutoka ya kwanza mpaka ya 20 ni wale waliohifadhi Qur'ani. Wengi wetu tuna hofu, na wengine huwaogopa manana. Kimwambia mtu mpeleke mtoto wako kwanza asifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, achana na haya mambo ya upuzi. Kwa sababu Sheikh Hassan wewe ni engineer, umesoma sana na wafiri, sasa wanakufanya na master na PhD, waendelea. Lakini billahi aleka, ukitembea duniani watumia vitu vingapi wewe? Vitu vitatu tu. Watumia kompyuta, watumia lugha, watumia na hisabu. Au kuna kitu kingine wanatumia? Sasa angalia tunavyofanywa wapumbavu.
Vitu ambao utakana utumie katika maisha yako ukiongeza na dini ni vitu vine tu. Lakini tuenda kufundishwa upumbavu kuwa mwingi. Miaka 15 watu wasoma. Baada ya miaka 15 waje na reki la kuvudholea chaka. Au sio hawaji na mareki? Na wauliza nyinyi, waje na mareki, hawaji na mareki? Miaka mingapi? 15. Miaka 15 mtu yuko kwenye klasi ya soma, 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 soma. Na mwaka wa 15 akija anamekuja na reki. Atakayekuwa amekuwa mfalme amekuja na dog. Akuja na mbwa. Ima aje na reki au atakuja na dog. Kama hakuja na dog, huyo amefakuwa mfalme atakuja na cat. Sasa from cat to dog to rec to elephant. Na ametumia miaka mingapi? 15. Jamani, kwa nini tusitumie tu miaka 10 hawa watoto tukawafundisha computer, tukawafundisha language, tukawafundisha hisabu, tukawafundisha business management. Kisha wakaingia wakaipatia maisha yao, tukawafundisha na dini yao vizuri. Kwa nini tufanye wapumbavu na sisi tukubali? Yote ni kwa nini? Kwamba sisi tuona tukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wengine huwa wakisoma wakisema ati wanifanya wamekuwa wazungu sana wao ati. Mtoto akihifadhi Qur'ani kisha atakuwa ni bora kuliko alivyosema Mtume, lakini lazima uhifadhi ile Qur'ani kivizuri, uhifadhi Qur'ani, ujue na lugha ya Qur'ani, ujue na akhlaqi za Qur'ani, ujue kuishi na Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu wasallamu alayhi. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Haya ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na hadithi muttafaqun alayhi. Kwa nini sisi tunashaka na dini yetu? Eti tutaka kuwa wazungu sana. Wazungu hatukua. Na dini tumeikosa. Tumekosa kote kwa hili. Si khasara hiyo? Khasirna dunia wal akhira. Maana huko katika dunia tumekwenda kutoa na mafizi makubwa na kupita twaomba omba hapa, mtoto kesho atafukuzwa, hajefanya mtihani. Mwisho amekuja na reki la kuzolea taka. Hai peleke manispa akafanye kazi ya kuokota taka. Kwa sababu reki hakuna pahali pengine ataipeleka. Pakaende manispa tu. Mgeni amekuja. Sheikh, mimi nitakwenda kusoma bwana, tafutie scholarship. Hai. Marhaba, utakwenda kusoma nini? Mimi nitakwenda kufanya medicine. Ehe, meni grade yako nini? Mepata D. Kamwambia sawa sawa. Wewe ulisikia hizo scholarship huwa wapumbavu katika hii dunia. Kisha upewe kama mtu kama wewe. Una D. Tena hafalao hagalao haji ukasema gawa nataka nifundishwe galao kazi za mkono, nini, nijitefutie maisha. Ataka kwenda kusoma kwa daktari, haji atumalize anake. Manake jutu la D akenda kusoma udaktari, akija kutumaliza tu, ni zuzu. Hapati D mtu kwa miaka 15 usome upate D. Au pate hii miaka 15. Mimi mwambia siku zote mamangu kamtoa kaburini akijaanza kupata hii, hii si kuandika jina lake tu. Ajua mamangu kuandika jina lake, Mungu Abraham. Ajua kuandika jina lake, ajua. Kwenye kitambulisho anao jina lake. Kupata hii haihitaji miaka 15. Lakini hii ni i'rad an dhikrillah. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Mwenye kufanya i'radhi na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapata maisha ya dhiki. Sisi tulitaka dunia sana, tukadharau kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hawa wenzetu tunawasema, angalia wamekuja juzi tu, wameendelea, mji wote wameushika wao. Wataushika, si kuushika mji wote, wataitukua nchi mzima. Watu wanaheshimu kitabu cha Mwenyezi Mungu wafanya sawa na wewe ambao unadharau kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wale wenzetu hawajali bwana. Hawajali, potola mbali maskuli na nini, kwambia mtoto wake kwanza mpaka afadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kisha afanyaje? Ampeleka tuition siku mbili tatu, aenda standard 8, wako alosoma miaka 11 apata E, yule apata A minus na A, aenda zake mbele.
kitabu cha Mwenyezi Mungu tukitukuza. Nahnu qaumun a'azzana Allah bil Qur'an. Sisi ni kaumu Mungu ametupa ezi kwa Qur'ani. Naangalia wenye kusoma Qur'ani shekhe, si kwamba kwa upande huu mwingine huku atafeli, hawafeli kabisa. Mimi namjua daktari mmoja aliingia nyumbani kwao akamwona babake asoma Qur'ani hifdhan. Akamwambia, "Ah, babu wewe umehifadhi Qur'ani eh?" Akamwambia, "Huwezi kunishinda na mimi nitahifadhi." Akajifungia nyumbani mwezi hatoki. Baada ya miezi miwili amehifadhi Qur'ani yote. Galia nia na azima. Alijifungia ndani hatoki. Ambaye mamake wakati atoka kwenda kuswali tu na kurudi. Miezi miwili amehifadhi Qur'ani yote. Mtu akiwa na nia ya kutaka jambo anaweza. Lakini sisi tuogopa. Tuogopa nani? Nani atakwambia hao watoto wote wanapelekwa PP? PP gani hizo za kuoza hizo? Sasa sisi wetu itakuwaje? Atakuwa hajui English. Na wewe bahelo ona ha, ha basi. Kwanza alikuwa amekuwa na msimamo atakompeleka mtoto kwa hifadhi Qur'ani. Lakini akienda nana akwambia hao watu wapelekwa PP. Naambia amebadilisha msimamo. Allahu akbar. Kisha ati rijalu qawamun. Rijalu qawamun. Aya mmebadilisha nyinyi. Si rijalu qawamun. Rijalu wametiwa kamba wapelekeshwa. Wanapotaka manana. Kimwambia mtu huu ni munkar, kwambia nana ndio anapotaka. Sasa si sanamu wako na mwabudu huyo. Allahu musta'an. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tuogopeni siku ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kisha kila nafsi ya mwanadamu itakuja kulipwa yale yaliyotumwa, wa hum la yudhlamun. Kwa Mwenyezi Mungu huko hakuna dhulma. Hakuna dhulma kabisa. La dhulma leo. Mimi nataka kila mmoja aende akakae na hii aya aisome kwa moyo wake. Kisha aje anambie kwamba moyo haujakubali kuelekea kwa Mungu. Urongo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Uirudie hii aya mara kwa mara, utaona moyo wako umeelekea kwa Mwenyezi Mungu tu, hautaki kuelekea kwingine. Kwa sababu utaogopa ule moyo ukionyesha kwamba huku ndipo tunapoelekea, na huko hakuna dhulma, na huko hakuna usaidizi, na mashahidi ni viungo vyetu. Vipi mwanadamu asielekee katika sawa akiwa atazingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa mwanadamu atazingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu, aya moja tu imemfanya mtu kwa leo ni shekhe mkubwa katika Kenya hii. Aya moja tu ya Qur'an. Aya moja. Aliingia katika swala akamsikia shekhe yualia akisoma ile aya. Akitoka katika ile swala akaenda nyumbani kwao akamwambia mamake, nimemsikia shekhe yuasoma aya hii na analia. Mimi nitaka kwenda kuisoma hii aya kuangalia maana yake ni nini. Yawma naqulu li jahannama hal imtala't wa taqulu hal min mazid. Akaenda akaikariri hii aya akamwambia mamake, mamangu mimi nimeamua nikimaliza form 4 nitakwenda kusoma dini. Mamake akamwambia khairi, mimi nilikuwa nikiomba nipate mtoto wangu mmoja mwenye kusoma dini. Ameenda Islamic University amesoma, amerudi sasa ni shekhe mtegemewa. Aya moja tu. Aya moja tu imebadilisha maisha yake. Aya moja tu. Kwani Umar ibn al-Khattab sini asikia sura tu mwanzo, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Lakini mpaka mtu aisome ile Qur'ani kwa nini? Kwa moyo. Uisome kwa moyo. Twataka tuwe ni watu wenye kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi tutachagua aya
na tutasema masababu ya kuichagua ile aya, tuizingatie katika durusi tatu zitakazokuja kama tutakuwa hai. Kama tutakuwa tumekwenda mbele ya haki, tukumbukane kwa dua. Na wala hili msilione ni ajabu. Kuna watu wengi ukiwaambia, wakisikia hivi huwa wakiona ajabu. Kabla ya Ramadhani kwa siku moja, kwa wiki moja, tumefuturu, tumefungua madhini magharibi, siku ya Yomul Khamis, na mwenzetu tukafungua naye madhini, tukatoka nje ya msikiti, tukatezana shere kama walivyo dasturi Waswahili, wakipambana lazima tezane shere. Yeye akasema ndio nyumbani kwake, mimi nikaelekea nyumbani kwangu. Nikifika nyumbani napigwa simu, naambia yule rafiki yako amefariki. Akamwambia majina kufanana au ni yeye? Akamwambia rafiki yako amefariki. Nikasema, nikafanya istirja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia, dakika kumi ni nyingi. Amefunga, amefungua mwadhini, yuatembea mtu kawaida, hakuwa ameumwa pahali. Kwa sababu sisi sote ukitajwa kifo, sisi huanza kuweka program za kujitoa kwamba si katika wenye kufa. Si mwajua zile ile tulivyo? Maki ukiambiwa fulani amekufa, waanza kuuliza alikuwa na ugonjwa sukari. Ah, mimi sina sukari, alhamdulillah. Simo katika wenye kufa. Alikufa kwa nini? Kwa pressure. Ah, mimi sina pressure, alhamdulillah. Ni simo katika wenye kufa. Alikufa kwa kansa. Mimi sina kansa, alhamdulillah. Ah, ni simo katika wenye kufa. Yaani auliza yale sababu za vifo. La. Kufa si sababu za maradhi bwana. Kufa ni ajali yako kufika. Ajali yako ikifika wakati wake, sasa mwanadamu awe na maandalizi saa zote ya kisawa sawa. Maandalizi kwamba yeye ni mwenye kuondoka katika hii dunia. Mwanadamu mwenye akili ni yule saa zote ajifanyia hisabu nafsi yake. Saa zote ajifanyia hisabu. Mimi nitaondoka sasa hivi, nitaondoka sasa hivi. Kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ametutaka sisi tuwe ni watu wenye kujikumbusha mauti. Kwa sababu kule kukumbuka mauti inakufanya wewe ni mtu mwenye kufanya maandalizi ya kisawa sawa. Kweli ukaenda ukaifikiria hii aya, utaweza kwenda ukifikiria neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, janna na firdausil a'la na huril ain, utapata usingizi ulale. Wewe kama unataka kuwa katika firdausil a'la na upate huril ain, utapata usingizi? Ha? Nauliza swala. Wewe wataka, si utaki pepo tu. Utaki uingizwe pepo pahali popote. Maana pepo si darajati. Kuna kuingizwa pepo ni pahali popote. Lakini wewe wataka firdausil a'la. Kule ma'a nabiyina wasiddiqina washuhada. Utaweza kulala? Utaweza kulala? Uwezi kulala. Na ikiwa wewe utazingatia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi hatuiwezi ile adhabu ya Mwenyezi Mungu kabisa. Adhabu ndogo hata kuchiwa ndani ya ule moto wa Jahannam, kuwekwa kwenye ukingo wa moto hapa huwezi. Adhabu ya kuwekwa ukingoni mwa moto, wacha kuingizwa ndani ya moto, kuwekwa ukingoni, moto ni huka iko hapa, yoka iko hapa tu. Kwa sababu Mtume salawatullahi wasalamu alayhi asema aqallu nasi adhaban yawm al-qiyama رجل يوضع في ضحضاح من النار يغلي منه دماغه. الله اكبر. Mtu ambaye adhabu yake ni ndogo ataekwa katika ukingo wa moto wa Jahannam, lile bongo lake litachemka. Unajua kuchemka bongo sio kuchemsha bongo ile ya makizungumzo. Bongo litachemka kama ambaye limetiwa ndani ya sufuria lapikwa. Sasa ikiwa hiyo adhabu ndogo hatuiwezi, tutaiweza adhabu ya kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam? Allahumma ajirna min adhabika yawma tab'athu ibadika. Ya Rab, tulinde na adhabu yako siku utakaofufua waja wako. Hapa kuna ujumbe kwa Waislamu wote. Ndugu zetu katika Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa uko wapi? Ha? Ndugu zetu katika Masjid al-Aqsa wapitiwa na hali mzito sana.
tumekuwa Taki, Turkia, kwenye mkutano na ndugu zetu hawa, wakatueleza shida zao, shida za wale walinzi wa ule msikiti. Ule msikiti una walinzi 200, wanaingia kwa shifti masaa 24. Kila masaa 6 kuna walinzi 200 wanaingia katika kulinda ule msikiti. Wale binadamu watakakula, watakakunywa. Hili ni tatizo. Surrounding ya ule msikiti kuna mayatima, baba zao wameuawa na Mayahudi, hawana mtu wa kuangalia. Surrounding ya ule msikiti kuna mama wajane, waume zao wameuawa, hawapati wewe wafuturu leo na vingine ukavitia katika pipa, lakini kuna Muislamu mwenzako kule hapati hata cha kufuturia, hata tende moja hapati. Kwa hivyo tukawaambia wale ndugu zetu watembee katika Afrika mzima kuzungumza na Waislamu wenzao, kwa sababu Masjid al-Aqsa ni masulia ya umma wa Kiislamu, wala si masulia ya watu fulani au watu fulani. Sasa basi, nataka kila Muislamu awe nacho awe hana, kila Muislamu atafute marafiki 10. Wewe huna, lakini katafute marafiki 10. Katika hao marafiki 10 uhakikishe kila mtu ametuma kile anachoweza. Waislamu wote wa Mombasa tutataka wafanye hivyo. Na hizi pay bill hii, kila mmoja atukue ninio moja hili flyer na hakikisha ametafuta warafiki 10. Lengo letu sisi ni kufikia kwa Mombasa peke yake Waislamu 100,000. Waislamu Mombasa tufikie Waislamu 100,000. Kila mmoja atoe vile uwezo wake. Tarehe 5 watakuwa hapa, kile tutakotopata tutawatilia mkononi, na ni watu waaminifu, ni mashehe, watu ulama, watu wana heshima zao. Wao wamejitolea kuhami msikiti Masjid al-Aqsa. Na sisi Waislamu ni fursa Mwenyezi Mungu ametupa ya kuweza kusaidia kuhami huu msikiti. Hassan, wagawanyizie wote. Na kila mmoja anachukua atafute watu 10. Huna wewe, tafuta watu 10 wenye ambao waweza kuchangia. Pay bill iko hapo, na kila mmoja atekeleze jukumu lake kama Muislamu. Na insha Allah watapokuja, kama tutakuwa na nafasi, tutaweza kuwaleta hapa pia katika sala, katika darsa ya asri, waje wawasalimie, ingawa sisi Kiarabu chetu ni kizuri sana. Wao wazungumza Kiarabu, lakini kuna mmoja ni wakili azungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo yule azungumza Kiingereza atazungumza Kiingereza, au Kiarabu atazungumza, Sheikh atamtafsiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie ni watu wenye kupenda kufanya khairi na kunusuru Uislamu. Sasa twende kwenye masuala yetu ya kumaliza, maana swali moja lishamalizwa, lishajibiwa, bado masuala mawili, bahasha zimebaki mbili. Hili swali nitakalijibiwa upande huu huko. Nalijibiwa na mtu umri wake ambao haujafika miaka 20. Upande huu huko kuna mtu ambaye umri wake haujafika miaka 20. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ni aya namba ngapi? Nimeitaja, si kwamba sikuleta swala ambao hasikulitaja. Mimi nawaambia swala nitauliza katika ile nitakayozungumza. Ha, nani mwingine? Maana yule ameshindwa. Sasa nitawapa watu wa huku. Pande huu bado swali ni kwenu. Ha? 200 nimesikia, hiyo nyingine kukamilisha. Ah, njoo chukue. Sawadi yako. Napata tende za kufungulia maadhini. Nana ukiingia kule na umetukwa na kilo ya tende atafurahi. Atakwambia kesho ukimuuliza nenda darasani, hata kuuliza masuala mengi. Taib. Katika zile muhtawayati za Qur'ani zimetajwa nyingi, nataka unitajie 5. Qur'ani kuna nini ndani yake? Kumetajwa nyingi, nataka unitajie 5 tu katika zile nyingi.
Naam. Aha. Qasas. Shifa. Tad. Aha. Bado mbili. Takwenda vizuri ile kwa bado. Eh. Akhlaq ahsant. Aha, bado moja sasa. Lile ambalo ni kubwa kabisa wewe umelisahau. Kuna moja ni kubwa kabisa umelisahau. Nitakupa kwa sababu ya utuzi. Ha? Ahsant. Lakini hiyo kama nimekuambia, nimekuambia kwa indirect yani, nimekuambia ki indirect. Kwamba lile kubwa umelisahau kali ukakumbuka ni tauhid. Ha? Ndio ni utuzima, tukubaliana, thumma yuraddu ila ardha lil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Qur'an imetaja, imekusanya kila kitu. Hakuna kitu ambacho thumma yuraddu ila ardha lil umri. Yesibu atutajia binadamu atarudishwa vipi? Manake katika yale mwanadamu katika maumbile yake kuna vile asli yake. Ukitaka kujijua wewe isome Qur'ani. Wewe ni vipi? Wa khuliqal insanu dha'ifa. Wa khuliqal insanu min ajalin. Aktharu shay'in jadala. Yaani wewe ukitaka kujijua isome Qur'ani utajijua wewe mwanadamu. Some Qur'ani ile asli yake, wewe asli yako vile ulivyo. Isome Qur'ani, ukisoma utajijua vile hali zako ulivyo. Kwa hivyo tunakomea hapa insha Allah Taala. Tuna na safari sisi mpaka kufika makwetu huko. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala bimanihi wa karamihi wa fadli atujalie ni wale wenye kusikiliza na kufuata ya sawa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atufanye ni ahli al-Qur'ani wa khasati. Tufanye tanafusi ndani ya mwezi wa Qur'ani wa kusoma Qur'ani sana. Kila tunapoisoma Qur'ani sana Mwenyezi Mungu atasafisha nyoyo zetu. Yale magonjwa ya ndani yatasafika. Magonjwa ya hasadi, magonjwa ya dhana mbaya, magonjwa ya fitna, magonjwa ya dhaghain, yote haya yatakuja kusafika pindi tutapojitahidi sisi kusoma sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa thana'u lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama marhuma وتفرق من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا فيما علمتنا وزدنا علما يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار اللهم اغفر لموتى المسلمين اللهم اغفر لموتى المسلمين اللهم اغفر لموتى المسلمين واشف مرضاهم يا رب العالمين اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين اللهم اشف مرضاهم يا رب العالمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.